No. Si. Kwa nini? Ni basi tu nimeamua tu niwe hivyo, niwe cool, nifanye vitu vyangu sababu umwa kanaona una ratiba nyingi sana. Unataka kuwekelea kofi? Kwa nini unipige? Unanijua vizuri sana. 2 years, bro. You are like, you have really wasted my time, like my everything. You have ruined my life. Who are you? Kwetu nyumbani, nimemwacha baba na mama. Nimefunga zangu mboni na napambana japo mambo mulama. Leo wanangu nguvu wanangu badi, watu mwanajua kazi nafanya amazing zaidi mazira. Shukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise, singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya na jesi mtamu. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye ni mtu mbadi kabisa ambaye anaitwa Shaymaster, na Shaymaster ni Tanzania mmoja mbadi sana. So leo tumeona kabisa tupige story tone inakuaje, because vitu ni vingi sana vimehappen na sio kwa kweli tunahitaji kujua inakuaje, inakuendaje. So niaje brother man. Kama kaa mzee. Fresh tu. Fresh kabisa. Yeah, unajua ni muda mwingi sana hujapatana bwana, nikaona ngoja utafute tone inakuaje. Ya hata hivyo umenibahatisha juu nilikuwa nataka kutoka. Niko busy sana, niko nafanya arrangement zangu na mambo mengine madogo madogo. Ah, niko na shoot, niko na session, niko yani ni vitu vingi. So umenibahatisha kikweli. Karibu sana. Asante bro. Sasa najua kuna vitu vingi sana vimehappen. Tagia tupatane ile wakati huko kwenye Mitcheal na renee wakikutoa speed sana. So hebu waambie kitu kidogo. Sikuangia siku wewe mnaongea nao. Of course nimemute. Mimi nimemute kwa sababu last time walinifanya kitu ambacho sikupenda kwa sababu ya vitu vingi vimetokea, unajua. That's why nikaona ngoja nifanye vitu vyangu kwanza. Kazi zangu nikajikeep to busy, niende na maisha yangu. So naona vitu ambavyo vinaendelea, niko sawa. Okay, so unamaanisha ukisema ulimute, sasa unamaanisha huwa mliachana nao wote ama inakuwaje? Kama ulivyoona mara mwisho ilivyokuwa, ndio imekuwa hivyo paka leo. Yeah. So huwa muongee nao kabisa? Hicho ndio kitu ambacho nahitaji kujua. By the way naona text zao. Kuna Leni Mili kidogo hivyo, lakini Mitcheal imeka ukimya kabisa kwa sababu kwanza ni muongo, alindangana na mtoto na hakuniambia kama na mtoto hivi na hivi, kwa nikaona si kuendelea naye tena. But Leni na Miri somehow tunaongea kidogo, japokuwa si kivile, ni salamu tu hivi na hivi, basi maisha yanaendelea. So ukiachana na mtu sio paka ugombane mzee. Yeah. So wao waliamua kufanya vile, nika appreciate kwamba okay, wamekuwa umoja, wamefanya kitu kwa umoja, imekuwa vile, imekuwa hivi. Yeah, na mimi nimekubali hivi hivyo. Lakini bro, tukiuliza, unajua ile tunaongea kitu uzima kabisa. Ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma sasa unawachiti wanawake watatu kiuzima? Kitu ambacho yani hakikufurahisha watu wengi. Si kucheat. Unajua kwenye life kama hili lazima uwe mwenyewe unaangalia. Unaweza kuwa na mwanamke wako huko unakaa unachiti, lakini kumbe ndo anakuchiti zaidi. So mimi nilikuwa nafanya vile kwa sababu. Sikufanya tu kwa sababu eti mimi ni mchiti hivi na hivi hivi, no. Unajua wanawake nao wana tabia zao. Huwezi kuvumilia, sometimes unaweza kusahau unavumilia, lakini unaona inakuwa too much. Unaona okay, mimi basi nipite hivi. Niangalie na maana. So mwisho wa siku imekuwa kama hivyo ambao watu wamejua imekuwa hivi, lakini haikupaswa kujua. Hakuna mtu anaye. Kwa sababu unaweza ukachiti mtu na asijue, unaweza ukachiti mtu na akajua. Ndio maisha hapo hivyo. Obvious kwa kila mtu ambaye yupo duniani. Sitegemei kwamba eti kuna watu ambao wako safe sana kwenye hii dunia, si kweli. Yeah. Okay, sasa kuna wimbo fulani ulitoa unaitwa Mwanangu. Watu wengi sana wajua walitranslate vibaya, wakasema okay, hii wimbo ulikuwa unamwambia Mitcheal sababu ana mtoto na wewe mwenyewe ndio hivyo aje kuambia chochote, ukawa kama unamtukana. Idea lakini nimetoa kwake. Wakati naanza kuandika ile nyimbo, nilikuwa nafikiria yeye kwamba alafu ile ukisema sijui mwanangu we. Mwanangu we, kuwa uyaoni, ya dunia umachungu we, alafu we, kazana usome. Yeah, of course, nilikuwa na, yani ndo maana kwambia idea nilitoa kwake, kwamba alimwacha, yani baada ya kupata taarifa tu kwamba sijui namuona wapi anadangadanga, yani yeye ni malaria. Nataka nikupe short story kwamba nilivyoambiwa kwamba ana mtoto. Mimi mwenyewe nikafanya upekuzi nikakuta kwamba kuna yule masaa alikuja naye siku ile hapa ndo amezaa naye.
So kuna kawaachia wazazi mtoto hivi na hivi unajua. Mm. So niko na kumbe kuna kitu ambacho naweza nikakiandikia nyimbo na kikaenda viral watu wasijue kama ni nini kinaendelea. So nimeandika ile wimbo nikim si kama kumlenga yeye lakini idea nzima inatoka kwake. So alimwacha mtoto na, na alimwacha kwao si kwa mwanaume. Si ndio? Baada ya hapo yeye akaondoka ndo kama hivyo sasa anadangadanga na kuja kwangu. Yuko mara sijui Saudi, mara sijui wapi. Yani ni mtu ambaye eleweki. Afu pia muongo hivi na hivi. So kile kitu mimi kikaniweka kwenye akili yangu kwamba naweza pia nikaandikia watu message kwa ujumla kwa wanawake jinsi ambavyo walivyo. So anatuchukulia si wanaume tutuko hivi kumbe hata wao wana udhaifu ambao wanao. Yeah. Okay, sasa labda sasa hivi nikuulize bro. Ukipewa nafasi ya kurudia Mitcheal na Renee, ni nani unaweza chagua? Ah no. Ah si. Kwa nini? Ah ni basi tu nimeamua tu niwe hivyo, niwe cool, nifanye vitu vyangu kwa sababu umwaka naona una ratiba nyingi sana ambazo zinatakiwa nizifanye ukiacha masuala ya mahusiano. Ndio kama hivyo, nimeachia audio, nilikuwa busy sana session za studio, nilikuwa busy sana masuala ya kushoot. So niwaambie tu watu kwamba mwaka huu ku date no. Ni mwaka wangu wa kazi, mwaka wangu ambao nataka ni plan vizuri. Yeah, na nishaanza ku plan vizuri so this week au baada ya muda kidogo wategemee tu kwamba nitakuwa nimeachia video yangu ya mwanangu official kwamba tayari nishai shoot, nishafanya kila kitu. So na plan zingine ambazo zinaendelea. Okay bro, unajua kwanza umekuja ukisema una shoot video, ushafanya kila kitu. Mm. Kwa watu wengi sana wanasema pesa za Mitcheal ndio wanatumia sana kufanya kazi kama hizo, ku shoot video, kufanya vitu vya kupiga mapamba safi, kutembelea gari. Unajua kwa nikwambie kitu. Lamo eh? Mm-hmm. Ae, kwa nikwambie kitu kwamba kwenye maisha kuna uwezo jua nani atakutoa. Na leo iwe uwezo jua mtu gani atakusaidia kwenye maisha yako. That's why inatokea tu kwamba kuna kitu kinatokea ili wewe ufanye moja mbili tatu. So mimi hizo pesa nimesema kwamba ninazo mpaka leo ni uongo kwa sababu miaka miwili bro ni mingi. So hela zake mimi nilikuwa nimezifanyia vitu vingi vya maana. Nje ya kufanya vitu vyangu, nje ya kufanya vitu vingine, kuna misingi yangu tu ambayo mimi mwenyewe nijiwekea. Hata siku ambayo anarudi anaweza kusema oh tuachane sio na nini. Unamwambia tu okay fine, mnaachana. That's why wewe tayari ushajitengenezea. Unajua? Ndio ipo hivyo. So sikukaa kizembe. Of course kukaa kizembe na si kwamba nimekula au si ndo nimefanyia shooting no. Hizo hela ziliisha muda mrefu sana bro. So ni katika kujiweka sawa tu ndo paka leo na survive nafanya hivi na hivi japokuwa nilikuwa na business zangu zingine. Yeah. Okay bro, so nikuulize ulikuwa na mpango labda ulikuwa na mpango. Una mpango wa kumrudisha pesa zake maana hicho ndio kitu ambacho anahitaji. Na Mitcheal mwenyewe siku hizi nikimtafuta patikani sio ameenda wapi. Itategemea. Kwa sababu pesa si zilizokuwa zinakuja kwangu si kwamba alinikopesha. Sio naelewa. Si mkopo. Just mtu wako akutumie pesa. Babe hivi na hivi, hivi na hivi. So anakuja kukudai hao na kudai kwamba alikukopesha. Angenikopesha ningesema sawa. Anyway, mimi mbona vitu vyangu kafanya vingi. So na mimi nianze kumdai, nitangaze kwamba kuna moja mbili tatu. Kuna hivi na hivi. Au niende kwa Leni au niende kwa Mili. Nikamwambia Mili, kuna moja mbili tatu nifanye nawe naomba sasa hivi. Na tushaachana. Naomba moja mbili tatu vyangu. Haiwezekani bro. Okay bro, kuna kitu ambacho umesema sijui una shughuli mingi, sijui unaenda. Umesema unaenda Tanzania? Of course nitarudi Tanzania lakini pia na safari ya kwenda Uganda. Nadhani mwezi wa 3 hivi. Yeah. Na show huko. Yeah. Okay bro, mimi nimeshukuru kwa kunipa story. So ni short wajue kabisa wewe na mapenzi sasa hivi haupo tena. Ano so mimi ninachoomba tu watu wajue nini ambacho nafanya. Cha kwanza nimeandaa EP. Bado sijai arrange kwamba nitatoa lini, lakini pia naweza pia nisitoe. Lakini pia na video yangu ya mwanangu itatoka muda wote ambao. Okay, so mimi nimeuliza, for example, wewe una mpango wa kurudia akina Renee kama umetoa EP hiyo sasa sisi hatutaki kujua. kama ushatoa EP, ushatoa wimbo inaitwa mwanangu. Okay, ndo nauliza, ushatoa wimbo kama umetoa EP, kama mnataka kumsupport msupportini kwa roho zenu, lakini mimi nimeuliza swali kama hili. Nimeuliza hivi. Wewe una mpango wa kurudia akina Mitcheal na Renee? Ah, nimesema hapana. Nimesema hapana kwa sababu nina vitu vyangu sasa hivi vya kufanya. Masuala ya mahusiano kwa sasa hivi hapana.
kwa herufi kubwa. Okay, eh, nimeshukuru sana bro. Eh, nimeshukuru kupiga story na Shaymaster mtumbadi all the way from Tanzania. Leo tumepiga story, hakuna marumbano, hakuna nini. Kitu ambacho kimnifaisha kwa kweli maze. Eh, zidi kunipa sikio lako macho hadi wakati mwingine. Bye bye. Till next time.